Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiaji wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Ize Info 255 pamoja na Mnyalukolo Sports Media. Ni kukaribisha kwa mara nyingine tena kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa King Daddy na usisahau kusubscribe lakini pia kucomment na kushare. Leo ninakuletea kisa cha pesa za Taifa Stars zilivyowasambaratisha timu ya taifa ya Equatorial Guinea. Ni pesa za michango ambazo zilifanywa na baadhi ya wadau wa michezo nchini Equatorial Guinea kwa ajili ya timu yao ya taifa ya Equatorial Guinea ilipokwenda kushiriki katika michuano ya Afcon ya mwaka 2023 iliyofanyika mwaka 2024. Kikosi hicho kikiwa kimeondoka na heshima kubwa katika michuano hiyo baada ya kuwabugiza katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi goli 4-0 timu wenyeji wa Ivory Coast, lakini Ivory Coast wakiwa wamebeba ubingwa baada ya kuchapwa na Equatorial Guinea, huku mshambuliaji wao maarufu zaidi EMILIO Nsue ambaye amewahi kuzitumikia timu za taifa za Hispania za chini ya miaka 17, 18 mpaka miaka 20 akiibuka mfungaji bora wa michuano hiyo. Sasa mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Equatorial Guinea EMILIO Nsue Lopez amesema kuwa shirikisho la mpira wa miguu la Equatorial Guinea waliwazunguka wadau wa michezo na kutafuna pesa zilizochangwa na wadau hao katika kuisaidia timu yao ya taifa. Nikimnukuu EMILIO Nsue Lopez amesema kwamba shirikisho letu la mpira wa miguu la Equatorial Guinea walizunguka kwa watu maarufu na wenye fedha wakawalaghai kwamba eti watoe michango kwa ajili ya timu ya taifa iliyopo Afcon. Lakini hatukuona kazi ya pesa hizo mahali popote. Nasema hivi nikiwa najiamini kabisa kwa sababu hata jezi za timu ya taifa tukiwa kambini tulifua sisi wenyewe. Pesa ya kununua jezi na kufua tulitoa mfukoni mwetu sisi wachezaji na sio serikali wala shirikisho letu. Nasema hivi nikiwa naumia kwa sababu ile sio timu yetu pekee, ni timu ya wote, lakini mzigo wote walituachia sisi na bado wameona haitoshi wakaamua kunifungia kisa nimesema ukweli. Pesa zote mlizochanga kwa ajili yetu tukiwa Ivory Coast kwenye michuano ya Afcon mmetapeliwa. Hatujaona hata faida yake na zimeliwa na maofisa mlioamini ndani ya shirikisho. Maneno ya mfungaji bora wa michuano ya Afcon ya mwaka 2023 yaliyofanyika mwaka 2024 wa timu ya taifa ya Equatorial Guinea na mshambuliaji kinala wa michuano ya Afcon mwaka 2023 iliyofanyika mwaka 2024. Pesa za timu ya taifa ya Tanzania zenyewe hazina maneno, zilifanya kazi ipasavyo. Una nini cha kuzungumza? Karibu katika sehemu ya comment, tuandike maoni yako na usisahau kusubscribe Mnyalukolo Sports Media pamoja na Ize Info 255.